Kwa nini watu kutembea peke yako? Kwa sababu gani? Ni kwa sababu bila Mungu hatuwezi kushinda. Bila Mungu hatuwezi kutokeza. Bila Mungu tutakwazana. Bila Mungu tutafanya mambo ndivyo sivyo. Lakini mchana wa leo kwa neno la Bwana nataka nikukumbushe, kama tumeamua kuondoka kutoka Sinai tulikoharibu, na leo tunataka tuondoke tuendelee mbele, lazima turuhusu nguvu ya Mungu itembee pamoja na sisi. Lazima tumruhusu Mungu atembee na sisi. Ukijikwepesha nguvu ya Mungu, huwezi kutoka, huwezi kutokezea, huwezi kufika. Lazima utaingia kwenye makwazo, na makwazo yatakuvunja moyo, na maisha yatakuharibia moyo, na maisha yatakuvunja moyo, watu watakuvunja moyo, biashara itakuvunja moyo, ndoa itakuvunja moyo, mahusiano ya watu watakuvunja moyo. Lakini ukitembea na Bwana utakuwa na uwezo wa kushinda, utakuwa na uwezo kufika mahali fulani. Kwa nini? Tunaona watu fulani kwenye Biblia walipotembea peke yao walikwama, na walipokwama Mungu alipofika katikati yao wakawa salama. Angalia kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 4 na mstari wa 35 hadi 39 ukisoma pale. Marko mlango wa 4 mstari wa 35 hadi 39 ukisoma pale unakutana na hawa jamaa wanafunzi wa Yesu. Wameambiwa twende tuvuke, tutembee. Wakati wanatembea wanavuka wanaenda, maandiko yanasema pakatokea na dhoruba, na palipotokea na dhoruba maandiko yanasema wakataka kuangamia. Na wakati wanataka kuangamia, Biblia inasema wakachanganyikiwa, wakakosa msaada, wakawa wanatafuta ni namna gani ya kufanya. Wakati wanatafuta ni namna gani ya kufanya, maandiko yanasema wakakumbuka ya kwamba yuko Yesu amelala mle ndani ya chombo. Watu wale walipokumbuka kwamba yuko Yesu amelala ndani ya chombo, matokeo yake kilichotokea, wakaenda wakamwamsha. Wakamwambia, bwana mkubwa, huoni kama tunaangamia? Hebu twende Bwana, angalia. Maandiko yanasema, ukiendelea kusoma pale anasema Yesu alipoamka pale alipokuwa amelala, matokeo yake yaliyotokea, anasema akanyamazisha dhoruba, pakawa na shwari kuu. Dhoruba yako unanyamazishaga na nani? Dhoruba ya nyumbani kwako unanyamazisha na nani? Dhoruba ya biashara yako unanyamazishaga na nani? Eti wewe dhoruba ya ile ndugu zako na marafiki zako wanaokusumbua unainyamazisha na nani? Mahusiano yako yaliyoharibika unayatengeneza na nani? Maisha yako yaliyokwama unayatengeneza na nani? Nani wewe unamwambia kutengenezee? Nani wewe unamwambia kuwasaidia kutengeneza? Lakini mchana wa leo kwa neno la Bwana ninataka nikwambie, kama tutakwenda na uwepo wa Bwana, kama tunatembea na Bwana, popote patakapoharibika tutaita mbingu, na mbingu itashuka, na mbingu itarekebisha, na maisha yetu yataendelea mbele. Tembea na Mungu, tembea na uwepo wa Bwana, tembea na Mungu, tembea na uwepo wa Bwana. Ukitembea na uwepo wa Bwana, hata kama dhoruba likitokea, nataka nikwambie utashinda tu, kwa sababu Bwana wa dhoruba yupo, kwa sababu Bwana wa mazingira yupo, kwa sababu Bwana wa ndoa yupo, kwa sababu Bwana wa biashara yupo, kwa sababu Bwana wa mahusiano yupo. Atatengeneza mahusiano yataka. Kwa nini? Yupo kazini. Lakini kinachotakiwa unapokuepo mahali hapa, unapoingia nyumbani mwa Mungu humu, ingia na moyo wa kupenda, ingia na moyo wa kuabudu. Na ukiingia na moyo wa kuabudu, utamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na ukimwabudu Mungu katika roho na kweli, nataka nikwambie, lazima tutokee mahali fulani. Lazima utokee mahali fulani. Mungu hajawahi kuacha mtu. Hajawahi kuacha mtu. Anatafuta tu mtu ambaye yuko tayari. Mtu ambaye yuko tayari, mtu ambaye amekubali, mtu ambaye amejizili, ameamua maisha yake kuwekeza kwa Mungu. Hana njia mbili. Tunachojifunza leo, acha njia mbili. Tembea na uwepo wa Bwana. Acha njia mbili. Tembea na uwepo wa Bwana. Ukitembea na uwepo wa Bwana, utakuwa salama kwenye dhoruba yako. Utakuwa salama kwenye shida yako, utakuwa salama kwenye matatizo yako. Kwa nini? Utamwita huyo mtu na atakuja kutengeneza. Yuko Yesu mtengeneza matatizo, anaweza kutengenezea.